Alright, asante sana. Ringtone apoko, na ikiwa ni siku chache baada ya jamaa wetu kuweza kulimwa marungu, na basi ebu tukuje kupata ndiye starring kwenye horror cinema. Arkabashi utakuja kupata kuna bidada mwingine kwa jina la Willy Paul, ambayo utapata kwenye horror cinema kwa jina la Ngangaduma. Asante sana. Ruti, ni za mwanzo mwanzo, tukiwa tunaandamana na ma-introduction, wana githi nyako pictures, na wakishirikiana na wana gudhana ululu motion, wote walihusika kukuandaria kwenye horror cinema. Mtazamaji, amini usiamini, kumbe Mwenyezi Mungu alinituma 5 years into the future, nami ni kuje kuwaletea onyo nyinyi wa Kenya wenzangu. Mwanzo, amini usiamini, wakati huo kutokuja kutomoka ugonjwa fulani na utakuwa unashika kila mtu kwa meno. Meno yako inanona, inaanza kufura, kisha inalipuka. Makosa! Na meno yako mtazamaji kilipuka, wewe karash. Kwa hivyo basi, inasemekana kwamba itakuwa ni muhimu sana muweze kutafuta wanasayansi. Elewa mtazamaji, wanasayansi wakiweza kukuingilia arizo hizi kutibu masuala ya mdomo, lazima utafute mtu huwa anaongea sana. Unaona? Na tayari hapa Kenya tuko na huyo mtu, si mwingine bali ni kijana wetu Ringtone Apoko. Na kwa hivyo basi, mtazamaji, ni vyema mkiona Ringtone Apoko aweze kukamatwa, apelekwe moja kwa moja kwa mahabara ya wanasayansi ambao watachomoka upande wa Mexico. Manake mkikosa kufanya hicho, akia nani, mtaiaga dunia. Ala!